kamili ni Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf, nitaenda kwa mara direct. Nitaanza na mambo ya daktari. Sijui nagombea, sijui nakometa. Ikiwa nagomecha, serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya UDA. Watu wote ni wajinga. Kwa nini nasema hivyo? Angalia ni serikali William Samoei Ruto amepana kwa serikali yake. Watu wote walifanya tabia mbaya. Ameingiza kazi. Kama uliiba, Ruto anakuchukua. Kama ulipiga mtu, ukafanya nini? Ndani. Unaenda kwa William Samoei Ruto. Watu wote wanafanya tabia mbaya. Ruto anachukua. Watu wengi wanayasoma kwa serikali, wenye wanayasoma, ndio Ruto anachukua. Ruto ni mjanja. Anajua ukisoma, akichukua mwenye amesoma, atamsumbua mbele. Kama jajua. Angalia serikali William Samoei Ruto, wote, hakuna mwenye amesoma. Hakuna. Hakuna bwana. Nimesikia mtu mwingine ameongea hapa. Mimi naweza sema hivi. Mtoto mlemavyo. Mtoto mlemavyo. Asante sana. Hiyo ni. Nimesema. Mtoto. Ukitaka mtoto wako kuwa pastor, soma Bible. Enda kwa kanisa. Huyo ni pastor direct. Ukitaka mtoto wako akuwe mlevi, ingia kwa bar zote. Wewe ingia tu kwa bar, hakuna ingia kwa bar. Ukitaka mtoto wako kuwa msomi kama Professor Nyang Yongo, ukuwe na mimba, chukua gazeti, soma. Ukitaka mtoto wako kuwa Muislam, kama Abdullahi Yusuf. Kama Abdullahi Yusuf. Kitu ya kwanza sisi kama Waislamu, sisi. Kitu ya kwanza tuko roho safi. Hata sasa ukiniomba nitakupea. Ingine, siku nataka kuongea mambo ya dini, sasa itabidi niongee. Ingine, mimi kwa sababu kwa nini niliamua kwenda Muslim? Kitu ya kwanza, Muslim hakuna Catholic, hakuna Apostolic, hakuna Anglican, hakuna... Wacha niongee nimalize tafadhali. Sisi msikiti ni moja, na ifungwi, iko free. Saa yote tu unaingia, unaswali, unaenda. Hakuna picha ya pasta na bibi yake. Hakuna baby kwa kanisa. Hakuna baby kwa msikiti yetu. Ukweli ni iko. Sahi kanisa zote ni biashara. Kanisa ni biashara. Mosque kidogo tu. Mosque wewe nimekubali wewe ni. Niite Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf. Lakini mimi ni Christian. Yes. Mosque ni Muislam. Yes. Mosque anasema hivi. Sisi tuko na roho mbaya. Unaona? Anasema wako na roho safi. Kuna mali nimesema kuna roho mbaya. Amesema tuko na baby, kama ni aje. Lakini nataka kumwambia Mose, sisi kama Christian, tuko na baby. Lakini kuua mtu ni ngumu sana. Yule Osama bin Laden alikuwa Christian ama alikuwa Muislam? Alifanya nini? Aliua watu. Aliua watu. Ukisoma Biblia inasemanga, do not hurt, do not kill. Sasa Mose, respect Christian bwana. Amen. Asante sana Christian. Wacha mtu wa Muslim afanye nini? Aongee. Sisi kama mtu wa Muslim, kitu ya kwanza nataka kuambia mwenzangu, Christian. Wacha mtu wa Muslim akujibu. Sisi hatuwezi ona mtu anateseka na tumpite. Hakuna. Auawe. Hakuna. Auawe. Sisi kama watu wa Muslim, nitakwambia.
atuwi mtu. Ai, tunatubu. Yani Osama alikuwa anatubu Mose. Huyo ni kila mtu sikia, acha nikwambie. Sikia kila mtu hapa duniani. Kila unaweza kuwa Christian, lakini ujui mambo ya Christian ni nini. So, kama wewe ni mtu wa Christian, ingia kwa kanisa Sunday na Saturday. Omba. Omba Mungu yako, I think Mungu ni moja. Mungu yenu na Mungu wenye tunaita ndio tofauti. Sisi ni hala, hala. Hiyo ndio yetu. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker. Ningependa kuambia serikali ya Kenya. Nimesikia mtu anaongea hapo so ati women rep on Nairobi Esther Pasaris. Alipinga Honorable Raila Odinga hawezi kuwa okay. Mwenye leta hiyo mada wewe ni mjinga. Na kwa nini nasema hivyo? Hakuna mimi nimetoka kwa nyumba. Hakuna kitu hiyo ni propaganda kubwa bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Nuru ni kuna TV nyo nasaingia ndani. Esta mimi na sio tuna support the Pasadi. Simtaki kwa ODM lakini wacha ukweli niseme ni ukweli. Hiyo ni propaganda mtu amekaa mahali ati mimi naweza ongea kwa bunge. Sasa Kenya aliongea. So Mr. Speaker. Tuongee ni kitu yenye iko. Mimi kama Lula Yusuf. Mweupe kama pamba. Rosette kama Raila Odinga. Romzuri kama Raila Odinga. Nasema hivi Mr. Speaker. Ukweli ibaki ni ukweli. Wacha niende kuswali. Thank you, Mr. Speaker.